awakala waeleda ula inye mwamba hongo uwe he amri ya mdo kumalimasi wamparani bano sikuwa leo hahujari fanye jeleo la hendo la yali wa Ibrahima Marsiali ya lola o hebinti wa malimu inyi humjini mjankanywa ya mzaya koda honi humu abonge kwezi hebinti uo hazaro ni malimu inyi shemba bahe ya mlela ye kwa rosu fahabudu humjini jomani la mbude wele mbaba alele mwanawe bahi kwezi kabati zinji za wamba aukeza wamba yuzo yuzo maudu no ushao sha ribabalia majuni ya majana maili ya nsohole na zivi majana maili rinjeri fanyo mswarafa wa hindu laini kwezi kuhaji Hasani bwana ya mungari ya swarifu ya heli riko swarifu mjini lebea la halijani masi ndazerulozo majuni ya mengo mfukare ya tohole na realizi hii mengo mfukare wakati ika onga mjua o yeheleti hili yo ya he problemu za tohole ya abo ya tohole ngari valorize uhama pesa rikaze mapesa ya lavimu hai ni juni ya tohole ngari livaro ngari jua ukangilo realizi vizira juni ala 50 kilo ya bori etablise heliyo rikaze mapesa donc ya bole lebe alahe ilona 1,050,000 de valori ya hento hole ilona na realizi hime ngomfukare za hema pesa ya ujumwento hole yo 1,400,000 ya lebe ya la masaidi Segele ya hunu, Madame Jili, jorege haki ya hao. Kali ya wazi wa ura hini. Jesila nula kaze tiki ya nuhu. Mada ya lepa kekuli ni linde la hini. Yone tsao. Kwa wakanti. Omjo hii mamike. Masaidi majuni ya 20 na matano na zivi 20 na zitano majuni ya 20 na matano ya valeur ya 375,000 francs rangi zivi mengo mfukare na
Alawiya Hassan,
Junior Lanzo Hole, Naria Hishi. Junior Lanzo Hole, Naria Hishi. Divisine. Sabla Tamda Homa, how nice for Tamda Homa. Mama Zala Tassoule, Junior Lanzo Hole, Naria Hishi. Divisine. Ashata Hassan Ibana, Junior Lantole, la 25 na réanimage na matsa. Mama Hassan Wasuya, Riali Shigui. Mama Hassan Wasuya, Riali Shigui. Sada Adamu, Junior Lanzo Hole, Naria Hishi. C'est bon, il va avoir un. Zainabu Ashikali, Junior Lanzo Hole, Naria Hishi. Hassan Tibwana, réalise Zivizili. Hassan Tibwana, Zivizili. Makala, tu es à Marseille. Fatima Dalili, Junior Lanzo Hole, Naria Hishi. Mama Mbariki, Mama Mbariki, Fatima Sodik, Junior Lanzo Hole, Naria Hishi. Raidam Jankanyo, Junior Lanzo Hole, Naria Hishi.
Sakina Fuguni. Junior and Sohole Naria Rishi. Madam Shoy Mananyan. Niki. Dami. Madame Bahomani Mas, ma Junior Mararu. Naria Zimizira. Madame Ali Madim Ziani, ma junior ma ili nazi wizini. Ma junior ma ili zimizirandaru zimizina ne tireli. Ma junior ma ili zimizirandaru zimizina ne. Madame Baki, Mahuna Bwani, Junior Lantohole, Narianishi. Madame Baki, Mahula Ju, Junior Lantohole, Narianishi. Madame Lomu, Mama Arifina, Junior Lantohole, na Realishi. Majana Sheda. Madame Sule Saidi, Junior Lantohole, na Realishi. Madame Hatwari, Madame Zobio, Junior Lantohole, na Radishi. Nick. Madame Hassani Yahya, Junior Lantohole, na Radishi. Thank you.
Madame Madia Haya, Junior and Tole and Realishi. Mama Shazili, Junior and Tole and Realishi. Hadija Bwana, Junior Lantohole na Realishi. Ngeda. Zaina Bambaye, Mulamruwa, mwana mshesha bani, jabu wangu. Junior Lantohole na Realishi. Madame Papa Shahidi, Junior Lantohole na Realishi. Madame Saidi Mwinyi, Junior Lantohole na Realishi. Madame Nazamu Dimasi, Junior Lantohole na Realishi. Madame Soufiane, Junior Lantohole na Realishi. Mama Farkawi, Junior Lantohole na Realishi. Madame Msamaria Mzamwini, Junior Lantohole na Realishi. Madame Mahamudu Ali, Junior Lantohole na Realishi. Ah,
Allô, Madame Gili, Junior Lanzo, de la réalité. Maman, Michel. Ahikwezi bwa tukufu mrishiliao rifanyale jeleo linu la majuni ya majena maili ya tohole rakawe ya valorize haili juni ya la tohole realizi viziraru ya bo yo mwemotavo yutu tani ya gibo mwastegimu ya bo izopia5 millions, 10 000 euros, il y a ma pesa qui comore, 10 000 euros, il y a ma pesa, il y a macro, il y a Rumilo Harmonti à Faranta, le Geleo, la Masaïdi Oussoufa, ou Tula Heredin à la Hadija Limasi, il y a Kaulifania, Hongo Hongo, Osikualelo, ou Amara Souli, la Balakol Moudine. On compte wa mji réalise mikumi. On compte wa inyamwamba réalise mizitano. Omar,
Wanjua riju habari kwezi. Elebufu kwa mada. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Utukufu wa hanu. Nani mwana mtu wangu aswa na Abdullahi na Said Abdullahi wali wakili rijeba rujeri juwe bahabari ya hee shuhuli kwezi wali wanika mbesa idara ibala ujavano kwa wese mwiyono ya riali zui mongo misanu chezi mwini zui mongo misanu mwini mwani uzobi mshia na wazui mongo misanu chezi mwini kao ezi mongo mili Arkazo Dumembe, Nida Quest, the Zimango Mira, the local chicken of Zahi, our Jay was Salam Ali Kumarama to Lastala, Wabarakatu Walafan. Marabam, it was a Maleku. It was a long joker, Muda Yatu Sanspia, Alafamana Shuangu, my man of Shuangu, Mamma Sandomar, Alola, Mana, Rodan. Anika asi balazi mungo mene tazimu yonde bahiru mwanja kauja ya wazamu wa kwa wazi hamu mwanisema wa alaikum salam ewa kasina mwanja hatu hoda huni hulu lukaro asani ya haya alolaho handuza mumina madaziri na ufupa hali na mdoshakwa Parabema, alafu ziwakiliwa zingwada zimu mirandar sezi nje nizubanu dele vungu la huwana wa hasana. Barak. Salamu alaikum. Yeu pam chizi jai kapa kombela mai ajana ajana fulechola la fuleche na realize chizi ndambo apo chamana le na realize chizi na aramu nzira ngala daru Assalamu alaikum. Ramjoka hunda huni banu bona emnaitswa da hatu ikaundu rungu kumndu maharumaze zenongo za hatu pia usfa haya ikaunga mjoka harola uhanduza usfa darwesh uhanduza hakika kweli sitrombi alola uhanduza nadhamu limas ikao nsofumbua usufa habo ya kaundu ya nadhamu limas mtukufu nadhamu adongo mru abonge kuhari yabo akahuja Nele gongo la hemwanahe, hemwanahe kaujanlo gongo la hae, ababali ya mfule jambe tola.
Mwema halisi mhu ya huwa hata ya tubakisha hoti njo. Na realiziwi shirini. Tekelezo ya huwa. Wanzia. Ewa. Mwani wa shabani Ibrahima Tam. Kajajwa jumba habari wanu. Bala mfule tula wala. Na realiziwi shirini. Kwezi watukufu wademeni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwezi watukufu wademeni, sika ujabanu kwezi, ahaye mwana mshuhangu amba wakini, ya mzaya uhandu za black, mwana wabaki, haka ujajwe habari, za mbaba hae valuza uhandu huze, haba anika realizi humengu mitani njenizwa njembule baku. Zonde za habari, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sufiani walikum Ahmed Hassan Alula Odaoni la mnajimba wa mza Burmamwi na haya Ismaila kareje mchuze walika baada ya Hassan na mwana na mwana huo kuladimu baada ya mzazahe Mungu wa salama inshallah Jotima amani kama Mungu abenze. Anika balagongo la lazimu mtanze zinuri jeo hali. Waza. Kawa huna mbro huna. Shabani kwa kora Shabani Muhammad kamiliha. Na kwa kaja juu mwana nyamba hapo na nyango wa jumbe mbaka dar. Na kwa bala kule hapo bala kule kule tu yao na rajui kumeseli. Kauja ya juwe pahabari ya ishuli ya hawini ya najirani Nikara lisu mengu mirapta zini Halimda huo simu Urma watimiz yao Real Zoom ngo Miranda izoza hangu mimi mbaye mbaye so tse na izinga baba no ini zaje tse baze mu na izinga tso Yeah,
Kazwa tukufu wa heye andirtamu do mwishiri zani ya ukaya usiku wa lewini Lika uji unda haruma lejileo La mdazi wabi harusi halimama di mwini Nilo lisa nilene khatimi shihe makatiano Mwishi ze randile majilio, randile jileo Wena mwikao dile na kautolo wa makatiano Wenge doho mbladu wa shulini Yivire haruma wa hawa ya wa amani Honhanza hae ya rabi alamina Na humunisani hauraji hukaja umbu wakati kao lisa lindi na wakati mishia Wazee wajona ureje ilana humakazini hao Haudunga barma jiza saya, honhanza hae ya rabi alamina